na ukiangalia kwa Zanzibar hakuna mtu star wanavyojisema namna wao. Lakini huwa nikitoka nao kwenda nao bara, wanaona ni jinsi gani mimi nilivyo na wao tofauti. Hot power. Hot power. Na kufeli kwetu ni kwa sababu tunaanza kuwatengeneza watu wana udogo alafu wanajifanya wakubwa wakati uwezo huli wa kufika pale hawana. Hot power. Hot power. Kuna watu mimi wakipanda kwenye stage appreciate moja kwa moja kwamba naamini kwamba anakwenda kufanya kitu kizuri. Kwa msanii wa Zanzibar mmoja au wawili ni nani unaisi? Kuna mtu mmoja anaweza kumzungumzia Rico Single. Unamzungumzia Chabi 6. Nini? Tena naangalia watu wa hip hop, umeona? Smiles the Genius ni mzuri sana katika live performance, lakini ukiwaangalia wengine wana panic katika majukwaa. Usikose kuangalia Hot Power leo saa 10 kamili za jioni kupitia MiniTalk.